yani business to business, wafanyabiashara na wafanyabiashara, maduka ya maze klasi jua nashua hivyo, wakensi waandisi namna jua tushinda wasiliana hivi wambofanyi wafanya hazi ujumbe fu ele sloga juzi hama hivi guve merikana mtu msoma Kiswahili ya kikisokani kwa wazi mbezi ya traduksyon shaye shati ya kuzo wendewa shame sika sana kukoteza yazi mbezi kerea mbao antika guve meri eziji haelewa sha hamuka swali ndalizwe na mshinwa ambasadeur ngu ndaliki son excellence guve meri hili ya jia mwe ke mafari ofisema mendo yunguze hazi ya mada hili na maji ya dalili. مرحبا من جي وانغاليزين دونغا وغارماي سيدا ان كومور دو نيانوز وجازيا باريزي كوني ناموروني بل هاتا زلامبا ويكاو شو شاركيانا ي اس ام سي ام بي ني لو مان دي شين ليبر دو كومور واسي كو ليونغا سي مونو بالي ابونغي غارجو دونغا ديسكور يا غوفرنور وايشي سوا شانغازيجا ili yarnike maelezo zaidi baada unumshirikiano baina ya dawla ya Komor na dawla ya Tanzania umeshikiria umeshikano ya husiana za biashara ikao zoendelea baina ya Komor na Tanzania hapo ngeo siku leo ngebulao kirasmi home tilo ashime home lewano baina ya dawla ya Tanzania ni baina ya dawla ya Komor kazi za biashara sikuendelea ni mwana mkomor ni mwana mtanzani ila rishilie ye governor wa ishi siwa shakazija lana wa imaji nuwaluz nuwafunga kwezi bwana rais wa hele junga na biashara alamaye kwa wangazija na wawosha kwa komersi kwa wangazija kwezi mtukufu rais wa he centre ya investissement Tanzania kwezi mtukufu magoma na wadau na ikarondo banga za usie ujua rais uja mawaziri uja wahalewa mbe tewe mtukufu hezi daraja zani sibia ni zeshu kwa zahani nyezi mkiamikani na mneruhu mbini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbaibeza yufura hapa mizu uka nijira mbatuwa hala ni la sanga ya madhamana wadawula madhamana wahimele leo madhamana waya kiba hindiya shara shawa jano shakadi kao wawne tamaya kao kao leho kao wanjia haramazi tunazanga uzihaziza kinafsia wale kafuhu haramale kumayalimu mforomu ikao mforomu hino ya deni wa legalos wa hensi ya Tanzani unukomo habisaka ina Ebaba Hazaz awuna ni dawanu madhoma na awuwa uwahe biashara ya kinafsia wa Tanzani na wa Komo ili wajoke mazima wa hadisi waone zenzia zushida wasahinishe ondugano wa hensi ya Tanzani ni Komo haruma zinulabahu lezi biashara zifaishi hao baina hatu nuwana yasi kwa Tanzani. Watu kufu na mjuono nondro itarehe ya hatu na silensi ya Tanzani. Tarehe kao aso siku ya nyoha rishu haizalo lihundu ka ensi ya Komor sosi pia ikaka sina nguze Tanzani sha rishi ya ziradisi za hatu nezi iyo mwananyasi Tanzani au kanyuli ya kamanga na yuli mchini ya kaunu wanani waziwa hatu wabaya hatu wakahenda wezaime shahu wadule je yone zikao waza o
huwa desire, huwa kizungu, wakufanya wifanya hizi biashara za hao wenyeji ikotokeza wengi wakaplanti wasikia watawazae wakazi wafanya wakazi makazi atawatokeza leo mzimkabasi ulokomore leo kasiofuna nduuze ikaoge Tanzania hususan na kwenye siwa na Zanzibar na ambao kumbuja Richard ya siensi ya Tanzania sana ya damu na nadao Shenda yu yu bayo ilisabaya Daishe leonga wenda hali ya vila kwa hali ya li Anzausa Shensi ya kubo ni Tanzani Yuna jihane Umazima Rigea uginendo ka Masa ajabu Ukaliyo Hakusta na muanshia Awa mpupe niloswe kwa hezi Ikawe ni Tanzani uginda hakuwa niloswe ni nahasi Ukaritaki Zikatemi ono Sha, Lucidia, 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 Kwezi wa tukufu, kasitamuza mchia shibani, itawla ya kumoro, ya tenela ni mishiki wa alimamu kwa nekazali, watia ziani na wa mtukufu, raisi, Samia Suluhu, Madam Samia Suluhu, itawla ya raisi kwa ye, etsi ya Tanzani, mahadisi, mahadisi menji, ya usahibisho mkwati huu itongeza wafanya ikimangai nuladao komisionis ikawe panjishia mwezwana mwezira mwezira ganiyo wakawe hati watu wali shekamilisho enamna yu brenua enamna umwishiliano wahakune chanzani walazimu kaya smabianu kaya Na mwimu shane uungu namna zinji, au kanga wendia shara, shanga avu umwendo no mjo, amwini safara, nga avu inulambia avu no unono, au kanga joso zipia ukaya wakumori wenji, wendao, wetaono no wao yu Dar es Salaam, izo pia, na zasana zasana izo pia, itokeza, esirkani, leo, wafanya muhimu, kange lazimuo, Kikensi na sinuwa na yasi wa Tanzania Wanuwa tuwa lii namna Yoshinda Zegozinu zike za msinadi Shawa jaure hezi mishinji Ijoto geza Hena mbu au hena wano Ika uduwa jaure inga Eazma yopanyazi Bena hezi sizon mili Wahunde ni mbu ya hunde faida Hali oke maraia wa hezi sizon mili bao Washinde Wahunde faida ya humushia nungu Kwezi, sisi, madhamana wei, nisi wala ngazija, mbaiweza tena de daula, karna uraz, au karna ubadigo, ejitiatika one ndele wao nwananyati, walurabawa one sektor prive, walurama zembiachana na kinamsia, iliri wasaidie, riwasahilishe, Zenogozo tokeza leo omushiriano huo ukarevu shawa jau nishineri fanyali okaya Wasike mizigamanyo ijo tokeza uwananyasi wa babama na uwananyasi kwa uwarege asma wafanyasi Bena hezi tisobili wachidilie watao Shagira sikuru watengu Hapale uwe mwanaoka bidhoazi nchi Gazi lao, yasumbi hao Tanzani. Ye Tanzani, na Dubai, hatuwenoshi, ebae uwenoshi na Dubai, wanahe ni wama unu kaisi kwa tahao. Wende wanegeshi na wanege Dubai, wanele ya, yasumbi ya Tanzani. Izo tonge zate na, haula,
msafara mfanya wa Tanzania cha Komoro mkinishia kaze bei shidezi kwe wa Komoro wa shidewa ulezi ya bidhaa hizo au rahisi rani mjugenia ule shini au nikubai kajabu nise wengi yao ikidhomana hawe kidaula dosieni ya kirama nizo ili nisaidishe emaesha ya huwa kazi wanasambao wanu ya fikiroke guvernora ya gazija haushangiri zwae serikali ya daula ni sahari hadisi au ni tanzia ni mahadisi lakini ya shambu kukomesu shawa jawa waduha jisizena ya shambu za kikutu hawona mazima izwekao sisi na rushida nuwebeni die ili zenobo zahao au zehazi zahao zimkinishie wazina tamu nge kwezi wa tukufu ama lena mnaza hawa balu siparo balu jaribu weki rasmi zehazi kawa na zijomunga balu sha wajono dati wakati balu wadubu wajono wona efaida umboti unu hakuwa wajono jabalu wajoheleza enamna wafikirio ze omushiliano unu ukezi mimi omjo wangu mwana soka ujani mabeli ukaya ya soni mwani mwani jena mbe magomana waisha mto gomezi waisha mto kikutu ukaya haina mkikre kao niyo mua ilda mnalo niyo ne azme kao ndo ya renga ukaisu mpanyao ikao manuzimlewa wa yeye Tanzania uloko mworo kuzishangirio lazima nungojazini uzimilie na mwomba Mungu ziwasili haraka wanatoa mishingizo kusongeza ahadani e biashara ya hatuna Tanzania zirenge mkuu abidi e misafara rekadi ya hawani rekadi ya darini istahishie ya laru karchua ukaya gabozinu namba usugaji nezi nyama zembe zedoze lingoze inja zemuzio zetsizwa munu nguvu bazo zena liombe Mungu kaze ngozo zino virando hali ukaya rema Tanzania wa uzao wa Komoro wa ulao wajarulize watike wajula hasara sha mambo wa Komoro alo matajiri leo matajiri sio tajiria ili etiahatu ishide basawe zitawe nongo za zaya riwane na uwane wa hudu amfikiri ukaya wakati uja na itanzani hiyo hiyo tika u genjo shide risedie upande u amfikiri soka ashinu ni mesle maraba ebalozi Tanzani hezi talika u nwanani kango wambasati ya Tanzani hezi talika u duwaizi azmazi duwazirege wazitanziani imeshe maraba e delegation aura bema omdakmer wala wala zi Tanzania wajahuleo wajono wala nyawa wakuhoro imeshe maraba wamuzaji awema omdakmer wakuhoro ikawo bao wajabani wanege kukwa mwe zazi wajewa alisi wono wala nyawa wa Tanzania ili wawole batima enamna wajoshida wafanyazi batima nimeshe maraba ima zomana wa ee majuga maini na wabiani yao na nisha mdo komersi nisha mdo kutu hezi jizalika wa wakagao nuwa basa uwe imaesha ya wakumono ewe kekwezi tewe jitubu nana ya lewa ni mwana kafutuwa njomu nendaki mnduge ya sijoka mkoma ya huo na usiyoni usikuwema mshirini mga uwa kakinjo mitamani na mjo mitamani mjo sogeza anjibia mwelewe elfaida ya huu shakumu nirusu eza lawa na kukaya na huna tatea mapwezi na nguwao zeha zizo shanto karate na mtisa shenye zina na paso shenye genzi nukuge zehazi shanto kauja mtekeleza kutayo nimeshimara hape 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 nimeshimara hape
Rumambia nuko na ngasi huo ensemble yefumtsa nualeo iwasotare shirini moja mahasiri wa shirini na neno mwezi wa utu ikao rumambia nuko na unushirikiano baina yedola ya Kanzani ne dola ya Komor yedola ya Tanzania ne dola ya Komor wafanya umushirikiano hupula kirasmi wa shishindi yano harma ya biashara haswa tandua tunga jimbe watungaji nkuhu wakadha wakadha ya wonge ya ceremony ngefanyishi hao osikuwa leo rambunu asamble humpuli wa governor wa HS wa Changazija ili wafanya kazi pamoja kwenye sekta hizi za kilimo, za ufugaji na za transport. Na alionyesha kama hakuna kwenda China, hakuna kwenda Dubai, kwa nini tusifanye kazi pamoja kwenye Irani, Tanzania na Komoro, tuko majirani ndugu na vitu vingi za kuchanganya za kufanya kazi pamoja ili tuimarishe nchi zetu mbili. Hapo kwa ufupi, kwa very brief, ndo content au context ya speech ya Mheshimiwa Balozi ya Mheshimiwa Gavana Samahani kuonyesha kama amefungua kirasmi hafla ya leo na tunaendelea kufanya B2B ili kazi iendelee vizuri, na tunapiga picha ya high table na tutawaita
wajasiriamali na wageni wetu ili baadaye waje wafanye picha ya mheshimiwa mgeni rasmi wetu mheshimiwa gavana na balozi pamoja na wengine, halafu baadaye tuendelee na kazi. Baregaoye mafoto alakuba dai mafoto varijota guvernera tatasama kamujoroa ricontinue ye programme bokaunira unesava varijoe invite kwa wageni wetu wa Tanzania, karibuni tupige picha na mheshimiwa gavana. Tunaomba tufanye haraka kidogo. Picha ya kwanza, tusimame nyuma ya mgeni rasmi. Onge hamande heli maishia baanda ye guvernor wa eshesiwa mjijengo shangazija holiho wakati ngo mshashi kana uruhusu ya timizi mahfal ya bonge ingi wajibu ya rohe inde mana ukana watamani wapare kungumanyo la larangu Tanzani hujo wa Komoro ili wajo waringele foto de fami nge wa rohe rimambia nukana ye Komoro dunyanus. Anzani ikao ngamridongao harma yeseda an komor dunyanus jazia barize koni na moroni bella hata zilamba waikao sushariki ana rmambiani wasikole uno ensemble kauleo funtsani wazotara 20 na monsi mwezi wa uchu mwezi wa 24 garjunda harma mkonsi kaom konsi uno ngo bloki rasmi hom shariki ano rmambiani rodo mshaki mshariki ano wa hedula ya Tanzania ujaye dola ya Komor sharikiana ukana wajewa sisindie au tuniashime na mvu hasila biashara sikuendelea bal ni mwana mkomoro huja ye mwana mtanzania yabongeze dola zombili zinu sisindia haundo ukana washirikiane madama ye commerce ngabidule ngemvu commerce ngabidule ngemvu ngarjo ukana mengoni ni majirani zenzi wanzani hakuwa kwa kuu ni Komor haswa tan hadaraja ya ngasija
ukana wo upatana haku wo shiliana haku wo birana haku harmazi la biashara mbele na mbele ngamjokana maadili menji ya ko ulaya harmaye nti ya Tanzania wasiri harmaye nti ya Komoro maadili menji ya nshio harmaye nti ya Komoro maadili menji ya huzi wao harmaye nti ya Komoro maadili menji ya rumishi yao harmaye nti ya Komoro ujale tumo bal maendo ya hula bal turulandani bal turulalamshanani bal turul yabo ngamjoka ya Tanzania ipatana hau haku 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 baina ne Komoro hau jadidisha ye biashara ike haundo inde maana kaya ye Komoro dunia nusu ujaji habari ze koni na moroni ngasi ibano ili rimone seni ye elema ye evenma inu ikawo mambiani inu ceremony ikawo kushuhusu kilamo mimifukuo na usafari ya moja hasanta sana Ubalozi wa Jumhuria ya Muungano wa Tanzania chini Komoro Rishinder nikuwa maelezo zaidi juma na mkonzi unu juma ni ceremony ya ouverture officiel ni ceremony ya mshirikiano wa baina ya dola ya Komoro na dola ya Tanzania hamani hili kao shisawahili mniki wa ukana ubalozi wa jumhuria ya muungana wa Tanzania nchini Komoro abonge ubalozi wa mtanzania ni ubalozi uja ye governor wa HS wa Changazija balozi mkomoro mtanzani abonge ha arengeze azma hauja tuniashime holi hori mambia nukana watungaji mbe watungaji mbuzi watungaji mkuhu winji ni hao mandi ni hamanda yayo yabonge mpatano ufanyi ha baina ya dola ya Comoros ne dola ya Tanzani maraba menji Et au cas de Fotonissa, dans les jours de l'Oma, avec un instant de pire, son excellence vous donne à Oe, au cas de Fotonissa, à Oa, par bien d'arriver au café, bon exemple, et il y a une scène de la famille qui est à Tétia, et il y a un adjoint, il y a le réjeuil, la roumoise et tout le monde. Tout à l'heure, en tout cas, il est sauvé, il est du chinois, il y a un toque, il y a un toque, il y a Oh ya hello balozi au rambe master ya mheshimiwa wa governor bwana Ibrahim mzee kartuchi lilia zenye doza hatuzinu kartuchi lilia zile visa hatuzinu raili ya governor hamaste hauste ya biram ya Komoro hasatan ya bile ya sheswa changasija garjumbulia ya rohe ngerizie Ili rendera tsahe interview mananga mjukana nga Sharma ile photo de famille. Arubao Rikensi, il dit, j'essaie de vous gouverneur à Ville. Maraba Medji, excellence le gouverneur de l'île de Tonnet Ngadija, d'avoir honoré Maraba Medji, avant que c'est Jamaya Pia, salam, entre la Tanzanie Shukran. Et le Tanzanie.